Mimi niko naambia lakini tumekaa bila pombe. Corona hii corona acha niwaambie. Corona na pombe lakini unajua ni vizuri sasa ningo nakuja na sanitize hapa. Kwanza ukiwa na pesa. Sanitize. Una sanitize minyo. Lakini mimi leo lazima nitoke na mzee. Umeamua? Mimi leo lazima. Lakini kama demo club sio hapo. Sasa mimi nakaribia. Ah okay. Niambie. Wewe utabebwa. Klabu nimekaa miaka mingi. Hii baadhi hata siku nyingi kwa hao. Hata niambie. Alafu kwa nini mara ya kwanza? Mbona? Hata unajifanya. Unanijua. Alafu hakuna siku nimetoka kwa klabu bila deni. Mimi sema klabu. Madeni. Wewe wa klabu. Wa klabu. Leo mejao. Na madeni. Mwache. Wewe. Hii ni size yangu. Ndio kitu mzuri, kitu mzuri. Hapo kando imekoma. Avocado imekoma. Mama yangu. Wewe. Sasa hapa, kwa nini mlisema mtaki madeni, sio? Kwa nini mimi? Sawa. Sasa. Shake it. I love a booty when she shaking, vibrating. Shake it. Back it down, girl, wine for me, daddy. Down, take it down, take it below, live up down. Me not a county penny, could be game to look bang. Wine for me, mommy. Angel looking so honey. I want your body. Move, take it slowly. My lady, you telling me that you never leaving. Nataka ni kupige masting me. Check it. Big ass African lady. Check it. Bad girl, when you na be shaking. Check it. I love her booty when she shaking, vibrating. Check it. But keep that girl wine for me, daddy. As African lady, check it. Bad girl, when you na be shaking. Check it. I love her booty when she shaking, vibrating. Check it. But keep that girl wine for me, daddy. Not kidding.
kushika hiyo mfuko. Na ni kunia. Nenda tunaenda kwangu. Kwako. Nenda kwangu. Ni hapa. Ni hapa. Ani mbele pale mbele kidogo. Run. Big ass African lady. Shake it, shake it, shake it. I love her booty when she's shaking, vibrating. Shake it, shake it.